Bwana asifiwe tena. Haya, asanteni sana. Haleluya. Ulikuwa asante sana kwa kukaribisha sisi wanahabari kutoka Kenya Online Media. Yes. Na media zingine tumeshukuru sana kwa muda huu. Mm. Au sio? Yes. Congratulations ya kwanza kwa sababu unaona umekadibiwa pale zawadi kutoka Boomplay kwa kufikisha milioni 5. Mm. Unaichukuliaje bro? Sichukulie vilight. Na nashukuru sana na nashukuru mafans wangu kwa kuniaminia. Because it's because of them that nimepata hizo numbers. Juu, without them hakuna numbers. Unaelewa? And without them itabidi tugeuke kuchukua tukue vifaranga vya computer kama wenzetu. Yes. Bwana umekuwa ukitumia hiyo vifaranga vya computer eti watu wananiua visa. Nani mimi? Jimekuwa ukiakizwa tu nje tunanunua visa hapa nje. I mean kuna watu wananunua but acha nisiwaongelee nitakuwa nimeharibu biashara yao. Na mimi ni mtu napenda kuona watu wakiendelea. Yes. Hongera kwa ngome yako mpya na size yake. Nashukuru, nashukuru. Bado kwa trending number 1. Yes. So kuna wasi walikuwa nauliza kwa nini Poze amerudi gospel after amerelease hiyo ngoma. Sijaitoka. Lakini ni love songs. Ni love songs hizo. Oh, sasa yes. Video yako iliyoachiliwa jana na Alain. Mm. Wasi walitarajia labda Willipol na Alain wakakuwa video, lakini kakuwa kitu different. You know, sometimes nipoa kujaribu kitu watu wajaijaribu, labda ama watu wanaogopa kujaribu. The song Heartbreak featuring Alain ni kitu tulisema tunataka ikuwe movie. So si video imefanywa sahi. Tulienda Steto tuka inaitwaje tuka coordinate venye inafanywa, tukapeana idea yetu, and then sasa ma producer huko wakakaa chini wakakama up na hiyo. Kwa kina Alain imekuwaje concise sasa hizo ngoma tatu mmefanya na yeye? Na yeye ni legend. Umelearn nini kutoka kwake? By the way, just so you know, Alain is a very very humble woman of God. Unaelewa? Alafu nimse uwezi mwambia kitu akusikia zin, uwezi mchocha umwambie nani ni mbaya ama nani ni mzuri, work na huyu usiwork na ule. Kwa sababu hata before nifanye I Do na Alain, you know, alifanya some research about me ama on me, whichever. Na vitu aliambiwa ni vitu sio pleasing, unaelewa? Unajua si wa Kenya venye masaa zingine tunaruhusu shetani anaingia anachukua ile love yenye tuko nayo inakuwa hey, tunaelewa? So hizo ndio vitu aliambiwa, lakini yeye venye alienda kwa content yangu akasema ah, anapenda kazi yao kijana. So hivyo ndio venye Alain alikubali kwanza tukafanya I Do. But wasee walinichomea, hata nikiwaambia majina hapa mtashtuka juu hata si rika zangu ama rika zenu, ni watu tu wamekoma. Wamekoma. Na ulikuwa unasema tu magoti zao zina shine vibaya. Unasema pia kuna wase walikuharibia collab yako na Wizkid. Sasa hey. Kwani okay. Star wataja jina venye tu nimesema sitaki kutaja taja wase. But kuna hiyo time Wizkid alikam tukapatana a group of people ama artist nina nini, tukaongea mpaka akatuma manager wangu kwa manager wake. So funny enough, time sasa tulikuwa tunafuatilia, tukatumiwa screenshot na wale wase walikuwa wameleta Wizkid, wakatuambia hivi ndio Sunday anasema. Sunday ni manager wa Wizkid. Ilikuwa imeandikwa hapo ati hey, but we are told Willipol is a trying artist, he's not a serious brand. Hivyo ndio Wakenya wenzangu walini chomea, which is okay, ni sawa. Sijai kufa juu ya hiyo. Oh, wasanii wengi sasa hivi wana release album. Mm. Na wewe last year release album yako. Mm-hmm. Tutarajia album nyingine lini? Album yangu inakuja maybe in 2 months ama 1 month. Siko sure cause ni kitu nimekuwa nikiwakia for this is the 7th month. Oh. Na
si kitu tafadhali, ni kitu si ya kubahatisha. Ni wagani wenye wako kwa hiyo album yako yenye umeshirikiana nayo? Sitawataja, but niko na some collaborations hapo, ni vitu mtapenda. International. Labda unazitajia nchi zenye umesafiri. Siri kidogo. Nitaje ka tatu labda. Tatu tu. Tuko na Cameroon, tuko na Tanzania, tuko na South Africa. Acha nitaje tu hizo tatu. Kwanza. Kuna msanii anatoka Tanzania ambapo juzi ulikuwa na claim amenyakua ngoma yako fulani, na si mara ya kwanza kusema kuna mtu amechukua ngoma yako. Je, unaweza tueleza ulisuluhisha na ni message gani unaweza tumwa wale nje? First thing, na ina urge my fellow Kenyans, tupendane kitu ya kwanza. Wasa wapendani. So mi usiponipenda, acha nisiguze hapo, nitachoma. Anyway, seni wase wamezoea kuchukua idea zangu kitu ya kwanza. Na hiyo song unasema, kikweli ukiweka hiyo song, hizo parts mbili tu zenye nilitaja hapo, utasikia hata melody ni the same. But juu kidogo tu juu wa Kenya hawaamini kwa Wakenya wenzao. Mm-hmm. Wanaona kweli zinafanana, but wako like aya pana. Yeah. Ijachukuliwa just because hawataki ku accept hiyo fact ya Mkenya anaweza ibiwa na mtu wa nje. Yeah. Unaelewa? Yeah, yeah. Yes.